nimempatia twe Atongoria a kiama kia Jubilee matongoretio ni mwandiki munene Jeremiah Kioni na munini wa muikaririgite David Murathe. Matida kaunti ya Lamu meangoine ya kwarahura kiama giki riri mifago ya kwandikithia mebairo enyitithitio thinga. Na makiariri atongoria matura mwena ucio atongoria ake magiki ni moritie thirikari gutigirira muingi wa mwena ucio ni mugitire kumana na tharikira iria ikoretwo ikihanika. Vile tumesema vita Lamu enough is enough. You can't keep killing people. Atongoria ya ni makuruhanite tharikira icio na itanya ria kurongoreria ruriru na makiuga ati gutire mukenya ufati gukorwo atakugitirwo na mithigi ya gukorwo ari wa ruriru mweka na rungia. Tunajua amu ama Lamu watu wamekuwa wakikaa kwa ama kwa amani. Na hata hiyo vurugu tunasikia inachochewa kutoka wapi? Kutoka nje. Hamwe na ugu atongoria yani moritie thirikari kuheana taito kuri aria mari na migunda mwena ucio makigweta kwaga taito ari umwe wa mathina maria magumiire muingi mwena uyu na gucungiriria ona uhagukua ugitiri. In this country called Kenya there is nobody unaweza abia toka hapa wende. Na ukijaribu utakuwa wewe utakufia hapo. Weye uteti wake magiki atongoria yani mokirire atongoria regani matongoretio ni abunge kanini kega na Sabina Shege aria morotetwo ni undu wa gucungiriria thigithigi thini wa kiama iria shitumite mifago miige kaba kurugama kiama ine. The court has ruled and this is the current status that the proper officials of Jubilee ni wale walichaguliwa in the neck in the NDC of March 2022. Sababu kama sio wao, haya mnaona tukifanya leo, tukikuwa tumefanya last year. We will be so ahead. This is what we wanted to do. Ona gukirira ugu atongoria ya ni maugite ni marire mitaratara itiganite ya kuheke magiki hinya mweru na ni mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Wamejaribu kwenda kotini ati ile kesi ya azimio walifukuzwa na koti ikasema wale wenye Jubilee ni wale walitumwa na Kioni. Wakaaji wa Lamu, ni nyinyi muamue kuishi kwa amani kwanza. Ya pili, wale ambao walikuwa meregeregea mguu namna hii wameenda huko, rudi nyumbani, na nyumbani ni Jubilee. Hadwini haka Kameme TV, reto wale ya kwa nikimani wagujiri.